Turejee nyumbani kuangazia ligi kuu ya NBC, ambapo ligi kuu ya NBC inataraji kuendelea tena leo kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karuta jijini Arusha, ambapo TRA United itakuwa mwenyeji wa Young Africans majira ya saa 10 kamili jioni. Yanga inaongoza msimamo wa ligi kuu ikiwa na alama 36 baada ya michezo 14, huko TRA United ikiwa nafasi ya 10 na alama 19. Kuelekea katika mchezo huo, mwenzetu Ramadhani Mvungi ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka jijini Arusha. Siku yetu ya pili Arusha, tunamshukuru Mungu, kila kitu kinaenda vizuri. Tumefika hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi yetu ya mwisho dhidi ya TRA na kila kitu kinaenda vizuri. Baada ya jana kufika hapa na kufanya mazoezi yetu ya kwanza, leo tumeendelea na maandalizi kwa maana ya mazoezi ya muhimu ya uwanja wa mchezo. So kila kitu kinaenda sawa mpaka sasa hivi ili kuweza kufika hapa na kuweza kudeliver kile ambacho tumedhamiria kukifanya. Kwa ujumla, hali ya uwanja kama ambavyo inaonekana kwa sasa hivi ni nzuri, kama kila kitu kitabaki hivi hivi. Kwa sababu inaonekana kama mvua itakuwa kubwa, kunaweza kuwa kuna wasiwasi wa ubora wa pitch yenyewe kuweza kuhost mchezo huo, lakini so far so good. Tunaamini kabisa utakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuona mchezo mzuri, mchezo bora wa ligi kuu ya NBC kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha, kitu ambacho na imani watu wa Arusha wamekimisi kwa muda mrefu sana. So kukuta uwanja huko kwenye hali hii ambayo tunauona siku ya leo, na naamini kama itakuwa hivi tutaweza kuwa na moja ya mchezo bora sana. Kama ambavyo kuna taarifa rasmi ambayo imetoka kwa club na hata kocha wetu aliweza kuizungumzia kwenye press conference, tuna kundi la wachezaji ambao wako majeruhi ambao hawako na kikosi, lakini kwa kikosi kizima ambacho kimesafiri na Young Africans ambacho kiko hapa Arusha, wachezaji wote wako vizuri kwa ajili ya kuwa kwenye selection. Kwa hiyo kila ambaye unamuona kwenye mazoezi hapa unaweza ukamuona kwenye mechi. Kwa mashabiki wetu, kwa wananchi ambao wako hapa Arusha, walioko Manyara, Kilimanjaro, sehemu mbalimbali mkoa wa Singida ambao wanauzunguka mkoa wa Arusha, na wale wote ambao wana uwezo wa kufika hapa kwa siku nzuri kama kila kitu kitaendelea kuwa vizuri hivi. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje watupe support kwa kiasi kikubwa sana. Uwanja kwa mpaka sasa hivi uko vizuri na tunategemea kwamba kwa hivi na tuweze kuhakikisha kwamba tunaondoka na point 3 hapa Arusha. Walter Harrison, meneja wa kikosi cha Young Africans, akiweza kuzungumza kuhusiana na kuelekea mchezo wa leo. Ni mchezo mwingine, vita makocha wawili wakubwa ambao wana uzoefu barani Afrika, Etienne Ndairagije pamoja na Pedro Goncalves, kocha ambaye amewahi kupita Angola Parancas Negras. Lakini kwa Etienne amepita, ameifundisha Tanzania Taifa Stars, ameifundisha Burundi Intamba Murugamba, ameifundisha Police Kenya, kwa Tanzania amefundisha Mbao, amefundisha KMC Azam Football Club, na sasa akiwa anaifundisha kikosi cha TRA United. Ni vita ya makocha wawili wakubwa, Andrew Kinga Mkono, top coaches wanakutana leo. Ni mechi nyingine ambayo itakuwa ina ufundi na ushindani. Kingine ni mechi ambayo kuna mtu anataka kuendeleza rekodi yake nzuri ya kushinda, ya kutokupoteza mpaka sasa hivi. Yanga wanamuona anataka kuendeleza, pamoja na wimbi la majeruhi ambayo limeanza kuikumba timu kwa msimu huu. Unaona bado wana kikosi kipana cha kuweza kupambana na kupata matokeo, na hicho ndio hasa wanayanga wanataka ukiona Pedro anawapa kitu gani zaidi. Kuwa majeruhi kwa watu hesabu sana kama timu itakuwa inapata matokeo, ndio wanataka kuangalia wanapokuja na mchezo huu ambao mechi iliyopita tuliona walishinda goli moja, lakini ilikuwa kwa mbinde sana. Je, mechi hiyo wanakujaje? Wanamkosa Dep ambaye ni majeruhi, kwa hiyo yuko Dube ana uwezo wa kufunga, amefunga magoli 6 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaona bado kwenye nafasi yao ushambuliaji bado hakuna tatizo kubwa sana. Pacome amerejea kwenye kikosi, umeona. Kwa hiyo unaona kabisa bado wanaweza kuwa na timu ambayo inaweza kuisumbua TRA na kupata ushindi. Japokuwa wanakwenda wakiwa na kumbukumbu moja mbaya, TRA ndio waliwavunjia rekodi yao wakati wa Kidota Tabora walipowapiga goli 3 kwenye uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo tangu wakati huo walianza Azam 1-0 afu wakaja TRA 3. Unaona. Kwa hiyo nadhani kwamba wanakuja kwenye mchezo huu na wenyewe TRA wakiwa na kumbukumbu ile, japokuwa rekodi zao zinaonyesha zidi ya Yanga sio timu ambayo inaisumbua sana Yanga, japokuwa ule ushindi waliopata wakati ule ndio umebaki kuwa nembo yao ya mafanikio zidi ya Yanga. Kwa hiyo nadhani kocha Etienne na vijana wake wameanza kujipata. Mechi yao ya mwisho walishinda goli 2. Unaona kina Mapaka wale wameanza kuja, na tena anajisifia kwamba sasa hivi wachezaji wake ambao waliingia kwenye dirisha dogo
wakina Shamu Karabwa wanaonyesha kitu kwenye timu yake na unaona wamezidi kuimarika. Kwa hiyo nadhani ni wakati ambao yeye Etienne anapaswa kurudisha TRA kwenye mstari ambao wanatakiwa kuwa, kwa sababu wako kwenye nafasi ya 10, wanatakiwa washinde ili wasogee juu, wajiondoe kwa wao miongoni mwa timu zile 4 au 5 zinazogombania zile nafasi za juu. Unawaona kwa aina kikosi walichokuwa nacho, wana sababu ya kuwa na malengo hayo, lakini bado wanajitengeneza. Nadhani mechi itakuwa nzuri na watu watafaidi mpira uwanjani. Tuangazie takwimu za kikosi cha TRA United ambazo wapo nazo katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Wamecheza michezo 14, ushindi michezo 5, sare michezo 4, kupoteza katika michezo 5. Magoli ya kufunga ni 17, magoli ya kufungwa ni 15, nafasi ya 10, alama 19. Kitu gani kinawapambanua TRA United wakiwa uwanjani na approach yao ya kiufundi ya mwalimu Etienne Ndairagije Michael Hiera? Kwa sasa kwa TRA ukijaribu kuangalia chini ya Etienne Ndairagije, unaona ni timu ambayo bado inacheza direct football, sio kuposesi sana, kwa maana ya timu ambayo pengine utaiona ikiwa inacheza pasi nyingi, japo ina wachezaji ambao wanaweza akautunza mpira kwenye miguu yao, lakini kuna mechi ambazo wapo wapinzani umiliki wa mpira, lakini wao wakaichukua mechi kwa maana ya kupata matokeo ambayo yalikuwa ni mazuri. Na kama unakumbuka vizuri, aliwahi kulisemea hata mwenyewe Etienne wakati ule wanacheza zile mechi za hapo katikati, walikuwa wanashinda, lakini kwenye style ya kucheza sio ile style ambayo watu wengi wanavutia nayo, kwa maana timu ambayo inapiga pasi nyingi pa mechi na kumaliza mechi ikiwa imefanikiwa kwenye ile eneo. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa sasa Etienne Ndairagije, nafikiri ni kwa sababu ya pressure ambayo iko nayo kwenye timu, aina pia wachezaji ambao wako kwenye timu, inamfanya kucheza mpira ambao ni direct zaidi, kwamba tufike kwa wapinzani katika njia ambazo zitakuwa ni nyepesi zaidi kwa uharaka kufika kwenye lango lao, kuliko ambavyo tunaweza tukatumia sehemu nyingi kwenye kutengeneza mashambulizi. Wakati mwingine timu ambayo inaweza kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma, kwa maana ya build from the back, inategemeana na aina ya wachezaji ambao uko nao. Kwa sasa ukiangalia TRA hauoni kama imewekeza nguvu kubwa sana kwenye hilo eneo. Pengine naweza kusema wao ni tofauti na ilivyo kama inavyocheza Dodoma. Unajua Dodoma ameshajipambanua kwamba sisi tunaweza tukacheza kutokea nyuma, lakini TRA hauoni kama amejipambanua kwenye ile eneo, kwamba sisi kwa sababu hatujawa na combination nzuri pengine kwa watu ambao wanacheza nao kwenye eneo la backline. Timu watu wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu mwalimu kuitengeneza hiyo pattern, kwamba timu itakuwa ina possess, inacheza kutokea nyuma, twende kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo kilichobakia kwake kwa siku za hivi karibuni ni kuwa na timu ambayo iko direct, haina process nyingi kwenye kuwafikia wapinzani. Tutafika katika mazingira ambayo tutaamini kwamba njia yetu itakuwa ni moja tu. Either tutapiga mpira mrefu kwa winga ama tupige mpira mrefu kwa striker, then mpira pili sisi tutaupata kwa ajili ya kwenda kushambulia, lakini hauoni kama imetengeneza nafasi nyingi kwa njia ya kumiliki mpira kutokea kwenye eneo lao la kuzuia. Best Ramadhani Chobwedo, Joseph Akandanao, kuna wachezaji wapya katikati, lakini wapo bado akina Kitanta, Abdulaziz Makame unamkuta, ukiangalia defense yao Shamu Karabwa, sijui Valentino Nouma golini, golikipa wao ambaye alitengea msimu uliopita pia Amnome yupo. Unaiona timu ya ushindani ipo. Yeah. Timu ya wanaenda kuwapa test gani Young Africans? Yeah, TRA wana timu ya wana wachezaji ambao wanaweza akakupa kitu. Pengine ukisema timu, nafikiri bado mwalimu anahitaji muda kiasi wa kuitengeneza, kwa sababu umeona wachezaji kadhaa ambao amewataja hapo. Wengi wameingia kwenye kipindi cha disha dogo la usajili. Kwa mfano eneo hilo la ulinzi, Chamu pamoja na Valentino Nouma ndio wameingia disha dogo la usajili. Muzamili Yasin kwenye eneo la juu ameingia kwenye Dennis Nkane pembeni, Mapaka kwenye eneo la juu. Hao wote wameingia kwenye kipindi cha disha dogo la usajili. Maana yake ni kwamba kwenye yale maeneo matatu ya kiwanja, kila sehemu kuna ingizo jipya la wachezaji, kiasi ambacho inaweza ikawa ni ngumu mwalimu kusema kwamba as a team tumefanikiwa tayari kutengeneza kitu kimoja ambacho kipo complete kama mwalimu na timu kupata kile ambacho ni bora kiwanjani. Ndio maana unaona mara kadhaa kuna wale ambao
wanaendelea kubakia kuwa ni wachezaji wao ambao watakuwa wanakupa uhatari zaidi. Joseph Akandanaho mara kadhaa alikuwa anatumika kama mlinzi wa pembeni upande wa kushoto, lakini baada ya kumpata Valentini Nouma, maana yake ni kwamba unapata advantage kwamba sasa rudi kwenye nafasi yako asili, tupe faida kwenye eneo la juu la kiwanja. Good luck wako na wachezaji wawili ambao kitabia ni kama wanafanana hivi kwa jinsi ambavyo wanacheza, lakini pia matumizi yao ya miguu ya kushoto yamekuwa ni bora zaidi. Umemtaja Ramadhani Chobwedo, ulikuwa unacheka nini? Sebako Kwa Ramadhani Chobwedo. Chobwedo si ndo Mwaduke alisema kama ana upakome. Au wewe jana tumethibitisha ana upakome Kwa tabia zake za uchezaji. Kwenye kile ambacho anakifanya unaona mwalimu anapata faida naye, kwa sababu anajua kwamba sisi wakati tunacheza mipira mirefu kwenda kwao, hiyo direct football, tukipiga mpira wide, either utampata Akandanaho ama utampata Ramadhani Chobwedo. Maana yake ni kwamba bado tunaweza tukakip huo mpira hapo juu. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kawini 1v1, timu ikaongezeka, watu wakakaa kwenye position, hata akipiga cross inaweza kuzalisha kitu kizuri. Na hata mechi ya mwisho nafikiri pasi ilitoka kwenye mguu wa Ramadhani Chobwedo. Alipiga cross ambayo ilizalisha goli kwa sababu ya faida ambayo iko nayo. Rejea kwako hapo kwa Ramadhani Chobwedo, lakini pia bila kusahau kuwagusia Young Africans kuhusiana na kikosi chao na jinsi ambavyo hali ya kikosi chao ilivyo na mbinu gani watatumia leo kupata ushindi katika mchezo kati yao dhidi ya TRA United.